Kakakoma. Na udugu na wewe mpaka unile sister. Mpaka nimeishiwa pozi. Hivi dada umegombana na mume huko, yani unaona siku hii mimi kukana mume ndani? Niache kudanga mimi nipate pesa, nikae na mwanamume ndani anizuie kwa nipa 6000 kila siku inahusu. Kaka samahani. Sema shida yako. Najifanya wajeuri wongo. Kwa mimi niogope zolasa. Niogope zolasa na kuuliza. Sendo zinyo shilingi 2000 hizo. T-shirt sio si shilingi. Sikia sister, sijafanya makosa kukusimamisha. Wewe endelea na yako. Unapotezea watu muda huko. Wewe endelea na yako. Unasimama hapa mimi ningekwaza nishafika safari yangu. Poa sister, endelea na yako. Endelea na yako. Achana na mimi, endelea na yako. Ah, matatizo kweli. Mkija mkikandwa mnakuja oho mna bali hivi bwana ila mtoto ana mzigo. Tukakutana tu sisi binadamu bwana. Tulia, tulia. Alete simu. Vua viatu. Ona vitanchi vilivyobakia. Sina. Kimbia. Nini? Yule kachukua simu yangu. Ndio achukua. Kachukua kile kitu changu na mimi niko fake. Kaka unisaidie kachukua vitu vyangu. Kaka nisimamie lakini nisaidie. Ndio nini? Wewe si ndo lolo natia jeuri kule. Wewe kaka lakini si tumeelewana lakini nisaidie mwenzio mimi binadamu mwenzio. Hebu sikiliza, sikiliza. Usinipotezee muda. Usinipotezee muda. Hivi unaona hii shop ya kwenda kusaidia mambo ya wizi wizi? Wewe kaka mzoni mimi. Ujaona vituo vya polisi? Pambana na hali yako.